Asante sana mheshimiwa Cherargei, kwanza ujue yeye ni senator na ana haki ya kuongea maoni na kutoa maoni kwa sisi wote wa Kenya kama senator yeyote. Ya pili, rais wetu Dr. William Samoei Ruto amefanya kazi mingi sana. Tangu achukua ushukani kwa mwaka huu peke yake ameweza kusaidia mambo ya fertilizers. Unaona sasa mambo ya vyakula imeanza, tumeanza kufuna kwa sababu ya mawazo mazuri na mpangilio mazuri. Vile vile mambo ya mafuta ni changamoto ya dunia yote, na ameweza kukazana kwa sababu saa hii hata kama mafuta imeenda juu, lakini ameka sana ku stabilize this country ikae kwa njia ambayo inayofaa, na watu waacha kosa mshahara na kasi ya serikali bado inaendelea. So unaona ujumi ameka sana, hakuna constituency yoyote na deni, hakuna governor yoyote na deni ya kaunti yake, yote ameweza kulipa zote. Ameemploy walimu 50,000 sasa tangu yeye achukua ushukani, historia ya kwanza kwa Kenya. Na mambo mengi tunaona hii pesa ya asla zinasunguka. So kuna mambo mengi rais wetu Dr. William Samoei Ruto ameweza kuitimiza kwa mwaka moja mengi, hata pamoja na usalama ambayo imekuwa kinisumbua sana, na mashule yangu yapate kufunguliwa, na ametuangalia wale ambao tuko chini sana kiuchumi kama Baringo Kusini. So maoni ya Cherargei ni ile furaha ya kuona rais na jinsi atanaongelesha dunia yote kwa mambo ya climate change. The first summit kufanyika ya climate change kwa Afrika nzima ni Kenya. So unaona kuna mambo mengi, siku ile alikuwa France na aliweza kuhutubia wasungu wengi sana, na umeona sasa jina lake natembea Afrika nzima, dunia nzima. So katika hiyo laini hiyo tunaona huyu ni mtu ambaye anaye maoni mazuri na kuna mwelekeo safi na kuna uongozi kutoka kwa Mungu. So, so kwa mimi kwenu pengine kama chama imeweza kuafikia amweza kuchukuliaje kama chama? Kwetu sisi hatuna shida. Maoni hiyo ni maoni mzuri. Bado tunachadili na tuangalie, na tunaangalia utaratibu kama chama, na kunaye wale viongozi wa chama wataendelea na huyo utaratibu. Na ukumbuke tunaye mkutano tarehe 29. So katika mjadala, ni mjadala mazuri, ni mjadala mzuri, na tukatai na hakuna makosa kukuchadili, hakuna makosa amendment ya katiba, hakuna makosa. So ni maoni mzuri, na kama mimi kama rafiki na kama yule niliyochukua Ruto, yeyote ambaye anaweza kusaidia Ruto mheshimiwa daktari rais wetu afanye vyema, mimi niko tayari kwa kila jambo ambayo itahusika na rais ili tuone matunda mazuri. Na hapo ni mwendo ya ameanzisha, ni mwendo tutaongea na tutasikizana. Shukran sana Nick, bila shaka hiyo ni maoni ya Charles Kamurena ambaye ni mbunge wa Baringo ya Kusini akitoa kauli zake. Na ukiona kwamba ni pengine kama chama cha UDA wanakaa kuegemea hiyo wazo la kuweza kuongoza muhula wa rais hadi kutoka miaka 5 hadi 7. Kwako Nick. Ruto staki kuondoka kwako.